Hujambo mpendwa mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tuanze kwa kujikumbusha mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka kufikia saa 3 asubuhi ya leo. Ripoti ya mvua ilikuwa ni kama inavyoonekana katika ramani yetu, huko kiwango cha juu cha mvua kikiwa ni milimita 40.2 kilichoripotiwa katika kituo cha Naliendele mkoani Mtwara. Picha ya satellite kwa wakati huu inaonyesha mtawanyiko wa mawingu sehemu mbalimbali hapa nchini. Hali hii inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Kwa leo siku tunatarajia kuwa ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, katikati mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa pwani ya kaskazini itakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki zinatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 33 kutoka katika mji wa Moshi. Ukanda wa Ziwa Victoria wenyewe unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Magharibi mwa nchi, mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na Sumbawanga, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati katikati mwa nchi yetu kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo pamoja na vipindi vya jua. Na pwani ya kusini, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Jua litawahi kuchomoza katika mji wa Mtwara saa 12 dakika 12 na kuchelewa kuchomoza katika mji wa Kigoma saa 1 dakika 2 wakati wa asubuhi. Jua litawahi kuzama katika mji wa Tanga pamoja na Pemba saa 12 dakika 45 na kuchelewa kuzama katika mji wa Kigoma saa 1 dakika 22 wakati wa jioni. Tuhitimishe utabiri wetu wa hali ya hewa kwa kuangalia viwango vya joto barani Afrika, ambapo kwa siku ya kesho kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika jiji la Bangi katika nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Tunakutakia usiku mwema.